ni siku ya sports na nimefurahi sana kwa sababu tunacheza hapa na vijana wetu wa Kibra na tumeona kuna talent sana. Kwa sababu mimi naamini kuna mtu anaweza kuwa employed in three ways. Either education itakupatia kazi, biashara na talent. Na tunaamini talent inaweza fanya upate ikue kama kazi. Na tumekuja hapa tuneche vijana wetu wafike mali sisi tumefika na watupite. Kwa sababu mimi nimeshinda Champions League na naweza taka kijana mmoja mwingine kutoka Kenya ama kutoka Kibra acheze Champions League mali tumefika. Na nia yetu kabisa ni tunache talents hapa Kibra na tuwaku associated na Premier Leagues za Kenya. Wakishapata hiyo exposure waanze kucheza Premier League itakuwa rahisi kuwauza na connections zangu. Itakuwa rahisi nilete ma scouts wakuje waangalie talent yetu hapa. Na tukishawaingiza hapo kwa hizo za Kenya, hizi league za Kenya, hapo itakuwa rahisi kwa sababu watakuwa na watapata hiyo exposure, watapata hiyo experience ya kucheza huko. Na nikiwa hapa bado ndakuwa nao na ndakuwa nawafundisha vile vitu zinafazi kuwe. Mimi mwenyewe ndakuwa nikitrain nao vile sasa nafanya hivi, nataka ikuwe kila year tunaeka tournament. Sasa nataka tu support ya watu vijana na matukizidi.